Hi guys, it's another fine morning and thank you so much for tuning into my channel. My name is Shirope once more, and please remember to subscribe, like and share, and God will bless you. So today nataka kuna some list, kuna some shopping sina kwa hao, and I thought maybe it's useful tuende na nyinyi tununue. Si vitu mingi sina, but kuna zenye sina, so cha tuende nayo kwa supermarket alafu tununue, and let's see. Twende. Nimeja na mo sanga wa kumbira na mgongo. Ora hiyo wakati mgongo. Eh. Wewe ni kimwa sanga wa mgongo wakati mpya. Aha. Mama, mwingine.